na hapa Tanzania tuna mama aina tano. Kuna kwanza Mama Samia, wa pili Mama Dangote, wa tatu Mama Ntilie, wa tano mama yangu mimi, wa nne mama yangu mimi, wa tano mama yako wewe. Kitu kina mahali pake kwenye maisha. Kondakta wa daladala uwezo kampeka kwenye kuwa kondakta wa kwaya. Kwaya ina kondakta na dada ina kondakta, lakini hawa wote wanakaa kwenye sehemu zao. Hivi kuna wakati huwa na imagine, yani kondakta wa kwaya unampeka kwenye daladala. Hiyo mbili daladala na ule kwenda Magomeni. Na unamchukua sasa yule kondakta ambaye ni wa daladala unampeka kwenye kwaya. Oya, sauti ya pili hapo, sauti ya tatu. Na kwenda sauti ya nne hapo. Sauti ya nne ukikatia unaingia sauti ya kwanza hapo. Nije shikelea, naona nyimbo inachelewa kuanza. Habari za jioni. Jamani, leo nimekuja kuongelea Maslahi Queen. Maslahi Queen hapa Mtwara. Kwanza vitu bei rahisi hapa Mtwara ni chumvi na Maslahi Queen, kama ulishawahi kujua. Vingine vyote bei ghali. Sasa anza. Baby baby. Hello baby. Niambie. How are you? Ah, niko vizuri tu, sijui wewe. Fine. How about my promise? Ah, your promise. Ah, baby, sinajua vitu havijakaa sawa. Okay, hakuna mashaka. Fanya kazi kwa bidii, omba kwa Mungu, okay? Ah, usijali baby. Okay. Nikipata nitakutumia. Okay, thank you. Njoo Bongo sasa. Wadada mwenye Phoenix imekaa watu wa iPhone wamesimama. Sekta ya ulinzi na usalama iko wapi ya mkoa? Jamani, kuna hao watu wanajiita motivation speakers. Akija mbele yako anakuambia okay, leo kwa jina la Dr. Jamani, nimekuja na jambo moja mbele yenu. Hii ni nini? Hii ni nini? Utajibu kalamu. Hapana, hili ni jambia la kukupeleka kwenye mafanikio. Jambia? Ah, jambia limekuwaje jambia hili? Tena anakuja hapo kiangalia kiatu. Hakisadiki kabisa na yale anayoongea. Utakuta soli imeachia huko. Eh? Namna gani pale? Unatufariji nini? Unatumotivate? Tena anakuambia, "Nimewaletea kitabu mwisho wa yote kinaitwa Utajiri bila Pesa." Jamani, leo nimekuja na hawa mama wenye nyumba pamoja na wapangaji wenzetu. Unajua mimi nimepanga katika maeneo fulani hivi. Wapangaji wenzangu ndio ambao wananifanyia sijapenda wala nini mwanangu. Yaani pale mwanangu siku ya kwanza, mwanangu kwanza wamenijuza kwamba dunia ikoje, wamenichukulia boxa zangu hizo tatu. Kwanza madada, niwaambie tu leo taarifa leo. Uko na bwana kupigia simu. Alafu takwambia nimekumisi, mwambie miso mwamvuli maana na lake jambo. Siku zote ambazo siku zinawatesa sana vijana, mapenzi mazima ni mapenzi. Yaani kila kona ukipita wewe unalialia kila mapenzi. Unalia. Mika hapo unasema mapenzi yanauma. Kuna vitu vinauma jamani, mzee mgalitaka. Vinauma kupenda mapenzi wewe. Mapenzi nani udanganya mapenzi yanauma wewe? Sio wewe kupaliwa na kande za moto wewe, kande za njugu. Yaani kuna namna unaona kabisa kama anatoka masikioni hivi. Unaelewa sisi wagongo. Kwa watu walivyomwembamba kalipenda asubuhi na kutumia SMS eti yo. Wewe ndio nyonga mkalia hili. Hivi mimi na unene wangu kweli nikikukalia si utakufa kabisa. Si utakufa? Lakini kwa mfano mtoto wa kike ukiwa na mfano unaanza kumweleza shida zako, yani unamapproach. Ukimwona anangata vidole na una hii. Anangata vidole, ujue miaka miwili ndio unampata zamani. Na ukimwona unamfuata mtoto wa kike unamapproach, afana yupo karibu na mti, afana chuma majani kwenye mti mpaka anapanda juu, ujue miaka mitatu. Na ukimwona mtoto wa kike unamapproach anachimba chini kama anataka afukue kisima, ujue huyo minne. Na kitu kimoja nataka niwaambie, mbinu ambazo watu wa zamani walikuwa wanazitumia kupata watoto wa kike ni kama za kijeshi. Cha kwanza, ujue kupiga patrol, yani manake kumzungukia pale kwa mtoto wa kike, sababu sasa hivi tunatumia simu, unapita pale patrol, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Waje wana tuambie sikukuu bwagwa, sikukuu bwagwa. Sasa unafika ndio sasa hivi, yani siku za usoni hizo wewe ukipigwa umekuwa kama ni kitu cha kawaida, lakini zamani kupiga ubwagwa unakuwa ni historia nyingine. Yaani kuna namna mtu anapoenda kumuita mkiwa mnapika ubwabwa siku hiyo. Mkipika ugali unamfuata na mazimisha watu atakaye ugali, mama anataka ukale ugali. Ah! Twende tukale. Lakini sasa ngoja mpika ubwabwa. Unajua unatokea mbali, unamuitia mbali. Wewe mwote. Unasikia? Anakwambia shauri yako. Bwana, kuna jamaa mmoja alipata gazali la mitali kama nilivyomwambia. Akaopoa demu. Akawa ameingia Neema getoni, wakapitia na nyama kilo moja. Sasa ukitaka kujua kwamba
tabia mke wako utaijuaje? Huyu jamaa aligundua siku tabia mke wake. Kamwachia mke wake apike ile nyama, yeye anacheki kama huyu humo ndani. Mwanamke kamcheki hivi mwanamume amuone. Kadokoa kaleka nyama akimbilaka chooni. Wa. Mwanamume ndiye anawazaga, mbona hii nyama haijagi? Mwanamume yake akiingia jikoni, kwenda kucheki hivi bwana. Mbona kama vile mwanamke simuone, naye akachukua ile nyama. Naye akimbilaka chooni.